When in Jejua, umeme singenunua, kisa getwala kuma nufa undani kazia. Unavongongea, baka mbo inanywea, wapoli kwa utakifunguo singenigea. Unani medimbisha baka mishipe na viva, kisa mani mwache miyatani unamshamba. Yani swezi nikafungua kama sivya mtomba. Your body's so
sera na bada la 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 wow. Kifo chaja na tesa na kufra.